Kwezi, Monsieur le Président, hajin tu sabe kwa ngaru nikao, ishima. Na unono na hafi ya hepa wano kawa uroji hondawa. Minhum, owaze wari tunde ya hari mwedahula, wari hakikisho kana ngasina gashu ya hari mwensi hiyo. Izo nungu hizo, ngujibuje, hachitabu hitu kaya uroji wana uro unu. Nazandisha ukari gabu gashu ya hari mwensi hiyo. Ah, d'accord. Hari hau, yani hari hindi njele wanileze. Hari le gashu ngini? Babu izo nungu hizo, kutu amino kanga ujikiri ziri faidisha maudu. Le gashu, wati utajiri? Hai. Ani relezendo. Taka mambe nukwa tukufu. Legashi, wati utajiri. Legashi utajiri haukana eka legashi ilo lirumishiha. Omejengo juro hapa siku mjo unule bona hapa hangapo delestage. Hali ngapo kupiro. Hapo zina ungo kasti joli. Haungo hakikisho na mnaji. Haungo jaba kasti delestage. Iso kweli ngapo li delestage. Ah, hukubale upande uwa hao. Ah, ya babi ma ngojibu jile suale ilo. Sha balé kanga bodele stage abo mwenjengu emana balé stage aplode eh evolue kutine projet gashi pour l'instant au padoha mwenjengu juka u shanshi har mwenjengu bavune mnaje au padoha mwenje munoka rufanya mwenje fubuni d'accord yo mwenje utafumbu no mwenje hindi no shile karo zisiwa ndio la mwenje wa hindi ah d'accord kutu jo mwenje hindi eh mwenye nanda hubi tena. Mwenye neri, mitamia wa mfuwa wa mitami huli. Ha, ewu mwenji wa hindi nishirika ruzisi wa relezendo, relezendo. Mwenji wawe. Ha. Ngaba mwenji wa hidza. Ha. Ha, dakor, ula mwenji wawe uhau. Ha. Amplo dimu heze beulu wa hanyali. La mwenji wawe.